Asante. Is it in the Zawadi? No. Oh, in Marseille, yes. Hey. Come on, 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 Parish priests, Nigeria, our dean, Yisimu, all parish priests present, nuns, catechists, Your Excellency, the Governor, Honorable MP Tongaren, MCS present, all Christians and the people of good will. God is good. All the time. All the time. God is good and that is in the world. Kindly allow me to introduce the council I work with. Councillors, rise up from where you are and wave to the congregation. Thank you, Akikia Makofi. Next. May I invite the Vice Chair to quickly read to us the history of St. Maricela. His Lordship, our Bishop, all protocol observed. May I read the history of St. Maricela? The new Parish St. Maricela Catholic Church, Maliki Parish, located in Maliki sublocation, Mukuyuni location, and Central Division, Bungoma North Sub County and Bungoma County. It borders Misiho Parish, Ndalu Parish, and Mother Parish Naitiri. It is carved from Naitiri Parish and Misiho Deanery. It was around the year 2001
as the former Bishop of Bungoma was going for confirmation that he passed. I'm sorry, it is jumbled. You'll bear with us. That he passed so many Christians going for the same confirmation. He suggested on concern of the distance and requested Christians of the block to find piece of land about 8 acres minimum for erection of parish structure. This was taken so seriously by the parish priest, Father Patrick Ekeya, and Father John Sunumeti. Though Father Ekeya left, then Father Pius Wafula came in and continued with work, which packed Christian too, with the aid of Father Linus. After a great job from Father Pius, he left for Father Ndubi, and later Father Martin Erap and Father Benjamin Munyalo, and blessed the creation of the new parish. Even though Father Benjamin passed away, then Father Martin was joined by Father Robert, whose effort towards formation of the parish is highly recommended. In the year 2009, Reverend Dias Ndubi Parish Priest allowed 4 small Christian communities from St. Paul, Sub Parish Maliki, to start a worshiping, to worship under mango tree at a donated parcel. The 4 small Christian communities that formed St. Maselawa, St. Rose, St. Peter's, St. Stephen, and St. Immaculate. On 20th November 2009, a committee comprising 9 sub-parishes was formed. This would form the proposed Maliki Parish. It was known as Maliki Block. It comprised of the representative from the 3 sub-parishes with these officials: John Likalamu, Chair Work, Development; Kalikano Mbaka, Secretary Work Development; Difa Siboe, Foreman, and Justice Wangila, Treasurer Development. The committee was tasked to organize harambees and oversee construction work. So parishes forming Maliki Block were St. Paul Maliki, St. Marcella Maliki, Mary of Rosary Maliki, St. Patrick Wabuhonyi, St. Alphonse Bilibili, St. Patrick Wabuhonyi, Christ the King Sirende, and St. Emmanuel Sinoko. And St. Rose of Lima, sorry. On 14th March 2010, the first sub-parish election was conducted. These were officials. Executive Chair was Difa Siboe, Secretary Kalkano Mbaka, Treasurer Basilisa Bwisa, Vice Chair Johnny Likalamu, Vice Secretary Beatrice Mbakaya, Liturgy Ross Wamalwa. The second election was conducted on 9th June 2019, and these were elected: Executive Chair, Dr. Fred Simiyu; Secretary, Protas Wanyama; Treasurer, Difa Siboe; Vice Chair, Vasilisa Bwisa; Vice Secretary, Teresa Sikuku; Liturgy, Lynette Wakoli. On 1st October 2009, the bishop granted permission for raising of 1 million shillings for putting up a church hall, followed by promises, "When you get to a window level, I'll start for you a foundation for the modern church." He and the parish then planted two trees, probably confirming the promises. The parish council executive for the mother church from the beginning, I hope. The chair, the first one was Justice Wangila, Secretary Maurice Wayama,
Then the second one was John Likalamu, Secretary Moses Mahaha. The third, Justice Wangila, Secretary Nicholas Sawenja. Fourth, Sylvester Mamati, Secretary again, Nicholas Sawenja. Fifth, Diva Siboe, Secretary Moses Mahaha. Sixth, Rebecca Simiyu, Secretary Joseph Mburu. The current one, Moses Mahaha, Secretary Joseph Mburu. The interim committee for St. Marcella Parish, chair is Joseph Mburu, vice chair is Constant Hasebe, secretary is Gladys Wamela, vice secretary is Michael Nyongesa, treasurer is Esther Haemba. Thank you so much. That is a brief history of our church. Thank you. Papa Askofu, kufuatana na hiyo historia ya kuanza kwa maono ya kuanzisha parokia hii, leo tunataka kushukuru kwa kuifanya itimilike ya kwamba tunapata parokia mpya kutoka kwa parokia ya Naitiri. Kama Wakristo alei, tunataka kushukuru kwa mapadri ambao umetupa tangu wakati huo, na wametuelekeza vema hati wakati huu tumefanya mine ndoto yetu kutimilika. Father Martin, we want to thank you. You have been a good guide, a father and a mentor. To realize this day, we really needed somebody to guide. I want to thank all other priests who have supported the parish priests to raise funds and make it possible to have Maliki Parish be born. Above all, I want to thank the catechists who deal with the spiritual mentorship, and that is when Christians can agree to work for a purpose. Walimu asante. Na Mungu awabariki. Kwa Wakristo wote kwa jumla, hata ingawa tulikuwa na ndoto, na kama hamungejitoa kutoa pesa, hii siku haingekuwa. Kama Parish Council, tunataka kuwashukuru. Na hasa familia ambazo zilijitoa kibinafsi, ambazo ni nyingi, siwezi kuhesabu sote. Lakini tu nikikosa kutambua hawa itakuwa kosa kubwa. Familia ya Mama Victoria Wati, familia ya Bwana na Pisi Boye, familia ya Mama Cecilia Osodo, familia ya Mwalimu Patrick Buhuni, familia ya Daktari Mwenyekiti wa St. Marcella, among others. We want to sincerely say thank you so much for sacrificing and accepting to work with others so that we realize this day. Wakristo wa St. Marcella, nikimalizia hapa na nikienda kukaa, nimeenda. Nataka niseme hivi, mtoto amesaliwa. Cha muhimu ni malezi. Changamoto iloko ni kumlea huyu mtoto. Tunaomba mweza kushirikiana kwa ukaribu na paroko ambaye amepewa mamlaka leo. Mfuate ushauri wao wake. Mfanye kazi kwa uaminifu na kwa amani. Parokia hii ipate kuendelea. Wakristo wa Naitiri, that is not enough. We still have to create another one. And we know with the blessings of our bishop, we are able to create another one down around Kibisi. I want to request you that from now, we go down to serious business, seeing that
Kibisi is yet another center for a new parish. And for everybody else, I want to say thank you so much for making it possible this day to be. Our governor and our MP, you have been our pillars, the MCS, the chiefs, and all other leaders. We have kept relying on you for funds drive and even for moral guidance. We still recognize your position and your work, your collaboration with us. We want to pray for peace and tranquility as you continue leading us in the political wing. May God grant us the peace and love we deserve from God Almighty. Majina ni Mwalimu Moses Simiyu Mahaha, mwenyekiti wa parokia na Itiri, kwa heri St. Marisela. Sasa tunamkaribisha baba paroko wa Naitiri ambaye baada ya kutoa hutuba yake atawatambua viongozi ambao wako na sisi. Baadaye atamkaribisha Dean Padre John Sulumeti. Padre John Sulumeti atatoa hutuba yake, akishamaliza atamkaribisha Padre Mkuu Very Reverend Father John Ogola. Alafu padri mkuu atamkaribisha baba askofu. Karibu baba paroko. Asante sana baba askofu na viongozi wote. God is good. Leo ni siku ya furaha kabisa katika eneo hii. And I want to thank all the people who have supported us. Baba askofu, mara nyingi tukiwa kanisa and then you don't recognize the politicians. They will, when they don't say anything, although they say hakuna kuongea kanisani, the way I've met some of them, they feel so bad. They need to be recognized very well, and we recognize them because they support us in development. In the past, tulikuwa nikienda ngambo kutafuta pesa. Lakini wakati huu, the only money that we got from out is about 400,000. Okay? Pesa yote hasa kujenga hapa hii kanisa. Lakini pesa ingine yote ilipotoka kwa hapa kwa Wakristo na kwa baba skofu Norman Kingo. So I thank all the parish councillors that have been very cooperative. Priests who are from the other side, who are from the schemes. The people from the scheme are very good. Okay? Nini watu wa Kristo wazuri sana. That's why in a short while, Bishop, if they come to you, I hope you might stay in Bungoma because we see we are working with you well. Why don't you ask Rob to... Is it a query? Yeah. Baba Skogu, ameingiana sana na mapadri hapa. Hata yeye akibaki hapa, you cannot complain, but you can tell them that we are requesting you to stay. Is that okay? No, you cannot say anything about that. So Wakristo, mimi pia nilikuwa nafikiri kazi itakuwa kidogo, lakini nimebaki na 17 sub parishes. That's why Bishop, they are asking for another, there is another section that side that needs to be opened so that we can have 7, 8 and then 8 and 9, which is because this one is 9, so that we can have another parish. If that's possible, I can assure you, Bishop, the people are very supportive, as you can see them. Lastly, I would like to thank the priests who have been very supportive coming here to make this day possible. The Dean, Father Gola, our Vicar General, has been very, very supportive. Plus, for the Secretary of the Bishop, they made that building what it is today. And that's why it's the most beautiful, the best place, and the best rectory we have in the diocese. And then, as you see, this young man has stayed with me, and I thank God. He's no longer young now. He's calling me young, but he has been a priest for a long time. And I want to wish him well. He has stayed with me. He has the strength. So please support him.
Okay? And as I've said, the people here are very good. I know you'll support him and you'll be very... And then the most important part of it, the catechists here. The catechists need our support, and if we work with them, the church will continue. I've worked... There were some few Christians I don't want to forget. When this church was being built, there was a MP for Westlands, Honorable Anyonyi. He brought us 500,000. And then when I was staying with Father Victor and the family of Buhuni and the families that were mentioned, they supported the church and the building. So if our sons that are here, that are in Nairobi, they help, they do very well. Wanasaidia sana makanisa huu wanajenga. Lakini nyumbani wengi wanasahau. Mwambie watoto wenu, wasaidie nyumbani. Okay? Ili tu hapa, there's a big land here. Needs maybe a college to be built here. The church is, that's the work of the church also. To bring development to the people of God. I want to thank you. And I want to wish you well. So now, may I now invite the political wing. As I said, if they are not given a chance, that's how they eat. They get their food by speaking. So I would like to invite one of them to introduce the rest. I think here we have got the MP for the area, we have got the MCS, we have got the chiefs, everybody is here. So could somebody take over from that wing, that we don't go with the long, make the program long. Karibuni. So thanks very much for listening to me. Bishop, pamoja na mapadri, viongozi wetu wakiongozwa na gavana wetu Wycliffe Wafula Wangamati, pamoja na viongozi wengine, wa Kristo wote, Bwana asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Daima. Daima na milele. Amen. Mimi nina furaha sana siku ya leo kuwa hapa, kuweza kuwa kati ya wale ambao wanashuhudia hafla hii. Tumekuwa hapa tukiendeleza mchango wa kujenga hata kanisa. Tukiwa na catechist Wanyonyi, tumekuwa hapa kwa muda ili kuhakikisha kwamba kuna jengo limesimama hapa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haya ni mapenzi yake yalikuwa yamepangwa. Bwana asifiwe. Mimi nitachukua muda mfupi kwa sababu nina wageni wengi, na ningeomba tu kwa sababu ya protocol yetu, kwa dakika mbili nimeona chiefs wetu wako hapa, wasimame tafadhali. Wakiongozwa na Bwana Leonard, area chief, tafadhali. Bwana Leonard, nadhani mmewatambua. Kwa sababu ya muda, nitachukua fursa hii niweze kumtambua administrator wetu wa wodi ya Milima, kwa sababu ana wenzake, aje tu kwa dakika mbili atambue wenzake, tafadhali. Nimeombwa kwa niaba, kwa sababu ya muda, nitakupa tu dakika moja, alafu nitavunja hiyo protocol kidogo kwa sababu ya heshima ya kanisa. Sante sana, kanisa takatifu, His Excellency, na wakini wote. Kwa majina ni Celestine Smiu, ni Ward Administrator. Na ninachukua nafasi hii kuwakaribisha wote katika hafla hii. Niko na mwenzangu ni Efan Sasaka kutoka Soisambu, itwa karibu. Asante. Asante sana. Kuna wale waheshimiwa wenzangu ambao wamekuja hapa, na peana apology ya mheshimiwa Florence Wekesa Fulano wa Maeni Ward ambaye alikuwa hapa na akaondoka. Pia kuna MCS wengine ambao wako hapa, tafadhali.
MCS wenzangu, naambiwa kwa sababu ya muda tafadhali wanasema niweze tu kuwatambua kwa sababu ya muda. Huyu ni mheshimiwa Nathaniel Seneca kutoka Ndalu. Huyu ni mheshimiwa Joan Lutukai kutoka Naitiri Kabuyekwe. Alafu kwa sababu huyu ni mshiriki wa Catholic, anaomba kuna jambo anataka kuzungumzia Bishop tafadhali. Dakika moja. Mimi naitwa mheshimiwa Sudi. Natoka South Kusu kwa Humula. Bishop mimi natoka karibu Benyakati na alisaliwa na pia naomba Parish. Kwa sababu niseme namna hiyo, kila Mkatoliki anaombea kadi na akuwe mtakatifu. Na Parish iko mbali na sisi. Tuko na sa Parish inaitwa St. Jude Mwanda. Na kuomba Bishop utusaidie. Hayo tu. Asante sana. Kuna viongozi wengine ambao walikuwa hapa. Niliona Isaac Wanjekeche kutoka Mbakalo kwa mkono tu. Asante. Tukawa na Wycliffe Mkongwachi kutoka Ndalu. Asante. Tumekuwa na manager wa constituency Maclean Nangalama, lakini wameondoka pamoja na mheshimiwa Eseli kwa sababu walikuwa na program nyingine katika kanisa la Friends Naitiri. Napeana pia apology ya deputy governor wetu Charles Ngome ambaye ametumwa katika hafla nyingine kule Mianga, angekuwa pamoja nasi hapa siku ya leo. Langu ni kuwashukuru wote washiriki wote ambao wamekuja hapa kwa maombi yenu, kwa sababu mimi hukaa na hao mama wa Katoliki wanatuombea, hata wanatunyunyizia maji. Bwana asifiwe. Huwa wanasema wanaombea MCA Elvis Abuka Mnavi, wanaombea mbunge Eseli Simiu na wanaombea governor Wycliffe Wafula Wangamati. Majina yangu ni Elvis Abuka Mnavi, MCA wa area hii. Nichukue fursa hii kuweza tu kusimamisha mkubwa wangu katika County Assembly ya Bungoma ambaye pia yuko kati yetu hapa, speaker wetu wa County Assembly ya Bungoma awasalimie. Tafadhali. Kwa heshima tafadhali. Na yeye nitampatia nafasi akaweze kutuamshia governor wetu mpendwa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Baba Skofu wetu, Vika General, mabati wetu, mheshimiwa governor wetu wa Bungoma County, CCs, chief officers, mheshimiwa wote na Wakristo wa Maliki, hamjambo. Tukusifu Yesu Kristo. Mimi leo nina furaha tele sana hata kushinda watu wa Maliki. Mmefurahi? Nikaikani kwa mifuraha. Mimi na furaha ndamuelezea kwa kifupi. Kwa nini nina furaha sana kama mshahidi wa kusaliwa kwa hii parish ya Maliki ya leo. Miaka iliyopita kama nane nilikuja hapa na Askofu Norman Kingongo kwa msee waliwahi hapa kwa hii boma. Nikikuwa na Father Edward Adari na Father Bramley. Hiyo siku askofu alipokea cheti cha hili shamba ekari 10. Fika makofi. Na historia ni kweli kwamba hili shamba ekari 10 hatukuwa ilipa hata shilingi moja. Ilikuwa la bure tu kwa kwa hiyo mzee. Tulishukurani. Sasa kuongea mambo ya familia ni muhimu sana kwangu. Mzee alikuwa na maombi mbili tu peke yake. Ombi la kwanza, akikufa asikwe hapa nyuma kwa makaburini. So alisikwa. La pili, akaomba ya kwamba siku moja ikiwezekana
hii sehemu ya Maliki ipate parish. Na nikipiga hesabu, hii ndio the youngest of parish imekuwa parish. Sio kweli? Makofi. Sasa watu wa Naitiri leo mmesali. Na furaha kwenu pia na kwetu wa Kristo. La mwisho, nakumbuka akiomba akisema kwa msala zetu kila wakati tukiombea marehemu pia tuombee roho yake apate msamaha wa Kristo na pumzike kwa amani. Alafu mwishowe mimi nakuaga kama inspector wa project za dayosisi kila kupeana ripoti. Ni kwamba juzi nikitembea tembea mika sangu na kuona rafiki yangu Father Melchizedek Wafula. Nimtoa tangu 201 nikikuwa mwanafunzi wa sheria Bungoma, nikaanza kufanya kazi ya dayosisi ya Bungoma. Na nikamwambia tutafanya kazi pamoja, tushirikiane ili hii parish ya Maliki iende mbele kama parish zingine. Bishop amesema hakuna parish changa na mzee. Leo umezaliwa, mwache kukula ugali. Mwisho, huyu ni mheshimiwa wangu wa Mlima Ward. Kando kuwa mheshimiwa, ni rafiki yangu sana na nachapa kazi sana. Nimesikia anafanya kazi na nyinyi wamama wa vikundi mbalimbali wa SWA. Si mnafanya kazi pamoja, tafadhali tembeni na yeye, mfanye kazi upande wenu, atafanya kazi upande wake, ili msongeshe maendeleo hii yeye mbele pamoja. Sawa sawa. Asanteni sana kwa haya machache. Askofu, wakati wako ukiongea na Askofu Numa ni King'oo, mwambie hiyo sehemu uliyoenda kupokea shamba ikali 10 huyo msaa kiomba siku moja iwe parish, leo imetimizwa. Na nadhani kusema rehemu kwenye yuko ana furaha leo injili imefika mashinani. Asanteni. Nimeombwa nimwalike His Excellency Governor wa Bungoma, Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati. Makofi! Leo ndio karibu wote hapa. Makofi! Karibu, karibu Gavana, uongee na wakristo wako na watu wako wa Bungoma County. Asanteni sana. Baba Askofu wetu, priest wetu wenye wako hapa, Vicar General, viongozi wa kanisa, viongozi wa siasa, waniambia walikuwa wameweka mbili Baba Askofu ndio watu wasikie, na mimi nimekuwa mujanja kidogo nikatoa mmoja. Baba Askofu, mapadri wetu, viongozi wa kanisa parish ya Naitiri, viongozi wa siasa wenye wako hapa, Wakristo wote wa Maliki, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. God is good all the time. And all the time. God is good and that is nature. Vandwe Mlembe. Mlembe Swa. Baba Askofu, nasema wewe ni mzuri sana. Baba Askofu, la kwanza nataka kuchukua fursa hii kwa niaba ya serikali yangu na kwa niaba ya watu wa Bungoma County kukuambia karibu sana kwa jimbo letu la Bungoma. Baba Askofu, wewe umekuwa karibu nasi sana. You have been very close to us
licha wewe una kazi kubwa sana yenye unafanya kwa diocese ya Kakamega, but you have been very close to us. Na sisi kama viongozi wa Bungoma, hasa wa diocese ya Bungoma, tunakushukuru sana the way you have been close to us. I just want to say thank you to you. Baba Askofu, pia nataka kuchukua fursa hii kushukuru wa Kristo wa hii parish mpya ya Maliki. Hebu jipigie makofi. Baba Askofu, nakumbuka juzi tumekuwa nawe Busia tukimzika mama ya Father Sumbeti, na nikamwambia liwe liwalo siku mchana, ama itakuwa hapa siku ya leo. But nataka kuwashukuru, sio rahisi kazi ifanywe parish itokee kama siku ya leo. It's a big deal for Maliki Parish. Pia nataka kuchukua fursa hii kushukuru Wangamati ambaye amesimamia parish ya Itiri, ambaye imekuwa baba na mama ya hii Maliki Parish. I want to say thank you to Father, what you have done kutuelezesha sisi hasa watu wa Maliki tupate nafasi ya kuwa na parish yetu hapa. Hebu pigia Wangamati ni makofi. Pia nataka kushukuru fursa hii kushukuru parish kanzo ya Naitiri ikiongozwa na former chairman wa Kepsha Mwalimu. Hebu simama, amekuwa hapa. Hebu pigia huyu mwalimu makofi. Baba Askofu, huyu chairman wa parish ya Naitiri, before we retire, he was the chairman of the primary heads association, Kepsha. Na mimi namjua vizuri sana, na tumefanya kazi na yeye, and is one of the most committed Catholic Christians that we have in this diocese of Bungoma. Hebu pigia makofi. Pia nataka kushukuru Father Wafula mwenye anachukua nafasi hii ya kuwa parish priest wa eneo hili. Father, nimesikia chenye Baba Askofu umesema, na mimi nakubaliana na wewe kuwa sisi kama viongozi, hasa sisi watu wa Maliki, lazima tusaidiane tujenge kanisa kubwa. Na mimi Father Wafula na Baba Askofu yuko hapa, mimi niko tayari kurudi hapa, tusaidiane tupatie mizizi. Baba Askofu, mimi nimekuwa karibu sana na kanisa la Catholic, na hii nataka kusema upeupe. Catholic Church is one of the fastest growing church in the county of Bungoma. Na naona mtaendelea kupanua. Nimeona wameuliza parish nyingine. Hii inamaanisha Catholic Church is growing, and is growing very fast in this diocese na pia katika county ya Bungoma. Baba Askofu, sitasema mengi kwa sababu tuko hapa, watu wamechoka, tumekaa hapa muda. But I must appreciate a few groups ziko hapa. Vile tumekuwa tukizungumza hapa, Baba Askofu, this choir has entertained us. Wametuentertain Baba Askofu for almost 3-4 hours. Hebu wapigie makofi. Na mimi leo nitawaminia maji, nitawapatisha nini. All the time tukienda
there is a group that in most cases what na wasahau. Lakini siku hizi mimi kama gavana wa jimbo la kumbuka huwa nakumbuka. Hebu pigia makata kestimeti makubwa. Bwana Askofu, leo mimi nitawapatia hao makata kisi wajue gavana amekuwa hapa shilingi 1015. Baba Askofu, niruhusu kwa sababu leo roho imepanda kidogo. Pia Baba Askofu, I'm as appreciate the parish councils. Kwa sababu kama haingekuwa parish kando ya Naitiri ikiongozwa na mwalimu kama chama wa Kepsha na rafiki yangu Mburu venye saizi yeye ana act hapa, nimesikia kitu kama hivi. Si nimesikia Mburu ana act hapa. Baba Askofu pia huyo rafiki yangu anajua anapiga kasi. Wacha pete wapatie shilingi 1020. Baba Askofu, sina mengi. Mimi ni hapa kusema nitaendelea kusimama na parish ya Maliki. Mkiniita hapa kwa fundraising nitakuwa na nyinyi. Kila mahali mtatembea, mimi nitatembea na nyinyi. Mkianza kufungua ofisa kwa ofisi yangu. Amesema wa mama wa Lecho anawapatia shilingi 1500. Sasa na mimi mwenyewe niongeze shilingi 10,000. Hello. Chenye nilikuwa nasema baba askofu kuwa mimi nitatembea na hii kanisa. Nitatembea na fala wafula, ukipanua hii kanisa, nitatembea na fala mati, ukiamua kuwa kibisi, pia kuwe parish. Na mimi nitakuwa karibu sana. La mwisho kwa sababu tuna executive kwenye nimetembea nao, tuwatambulisha baba askofu kwenye nafanya nao kazi. Mimi nataka kuambia watu wa Bungoma, watu wa Tongaren, watu wa milima huo, kwa huu mwaka wa 2021, mimi nikiwa kama gavana wa jimbo la Bungoma, hii mwaka tumesema tunataka kufanyia watu wa Bungoma kazi. Tunataka tufanyie, tupague barabara, tujimbe maji, tupanue hospitali, tuweke madawa kwa hospitali. Hii mwaka tunataka kufanyia watu wa Bungoma kazi. Siasa ni next year. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siasa ikija tutapiga siasa. Lakini nimesema because of what we are doing in Bungoma, Baba Askofu, the transformative agenda yenye tuko nayo, tunataka hii mwaka tufanyie watu wa Bungoma kazi. Baba Askofu, tuna kitu kimoja yenye nilianzisha katika Bungoma hii. Niliingia ofisini, niliangalia nikasema, kama unataka mama wa maskini, mtoto wa maskini, mtoto wa gavana, mtoto wa MCA, mtoto wa senator, wakwe kwa meza moja, weka masomo mbele. Na nikaanzisha baba askofu kiti inaitwa Governance Scholarship Program, kusaidia watoto wenye wamezaliwa kwa familia zenye hazijiwezi. Tukaanzisha hiyo program 2020. Hii mwaka yote saizi watoto wenye tunawapatia nafasi. Mtoto amepita, mzazi wake hajiwezi, mzazi mtoto kwenda akamzika, namleta hapa nyumbani. Nikasema hiyo haiwezekani. As we speak now, Baba Askofu, tuna watoto 1600 wenye wako kwa mashule tofauti tofauti. Baba Askofu, tuna mtoto mmoja mwenye anapatiana mfano.
mama yake ni kipofu, baba yake alikufa. Huyu mtoto baba askofu alifanya sinda 8 mara ya kwanza 2014. Akapata marks 325. Kwa sababu mama hajiwezi, huyo mtoto akarudia kurepeat standard 8 2015. Akapata marks 385. Kwa sababu mama hajiwezi, huyo mtoto akarudishwa standard 7 2016. Akakuja akafanya standard 8 2017, akapata marks 425. Lakini kwa sababu Wangamati alipokuwa amenipatia nafasi nyingi ofisini, nimeanzisha Ghana scholarship program. Nikachukua huyo kijana nikapewa na scholarship, sasa hivi ni form 3 Kapsabet High School. Baba askofu, nijenge mashule, nijenge barabara, bali one thing watu watanikumbuka 20 years from now ni hiyo Wangamati scholarship program. Na mimi hii mwaka baba askofu tuko tunaenda kuchukua watoto 1000 in May June kwa kisha pata mtihani. Na tutaenda kuweka cut off marks ilikuwa 350, tutapunguza so that we take more kids kwa mashule. Na kwa nipigie kwa makofi. Hello. Wacha niwaachie kwa baba askofu, najua kila mtu amechoka. Lakini kwa heshima kubwa sana, wacha kwenye nafanya nao kazi wasimame. Hao ni viongozi nafanya nao kazi, chief officers, huyo ni chief officer of education, Rose, huyo mwingine ni chief officer of youth and sports, huyo mwingine ni chief officer of office account secretary Chris, huyo mwenye amekuwa hapa ni chief officer kwa ofisi yangu, Nancy ni advisor kwa ofisi yangu, alafu huyu ni mwenyeji hapa anafanya kwa ministry of agriculture. Baba askofu, asante sana. Thank you very much for giving me this opportunity. Na Mwenyezi Mungu abariki kila mtu, anabariki Maliki Parish. Asante sana. Makofi kwa gavana wetu, moja, mbili, tatu. Asante gavana, asante. Wali baba paroko atakaribisha dean, na thank you for the opportunity to welcome our Lord's meeting, the dean of this dinner. Karibu baba. Ya makofi.
Seminari wetu, simameni, pigia makofi. Watawa wetu, religious sisters, simameni, pigia makofi. Deacons wetu, simameni, pigia mashamasi wetu, makofi. Party wetu, najua leo kama Jumapili, umekuwa na kazi, wengine vile vile walishedule their program, uko hapa, lakini watakuja kupongeza padre mteule, najua yeye bado hajachukua uhusiano, halafu bado angali. Na nikimaliza nafikiria mambo ya Arabu itamalizika wakati askofu atamaliza hotuba yake. Naanzia dinari ya misimu, simameni wale ambao wamekuja hapa. Dinari ya misimu, misimu. Yes, pigia makofi. Na padri kutoka dinari ya Kura, Simama, yeah. Sikia ina kofi, unamjua ye sana, eh? Very good. Na pal kutoka Kibabi, wa Kibabi Dinari, Sipameni, huyu ni sekretari wetu, wa sekretari askofu, Mbika Jendo, na Remi, asante sana. Kuna padri ambaye anafunza seminary hata nafasi vilevile kuja kujiunga na sisi hapa, na Beno Muse, asante sana padri. Basi askofu, kabla sijaalika Mbika Jendo, I want to thank you so much that daughter ya Maliki imeonekana leo. Na hii ndoto ilianza kitambo sana, my Lord Jesus. Nilete mzee Obanyi. This state frequently kufanya kuhusu Langiri. Kuhusu Langiri was in Nigeria. Talked about his wish to be, what should be this place. When Father Care came, and I joined the care after 1 week, 1 year, then started getting advice from Sewamai. And then we started talking. I want to thank that old man and his entire family. May his soul rest in peace. That is why you are happy. If you are not, maybe you could be somewhere else and not here. You tell me my coffee. I know where you could have been, but because of the wish of that old man, and what the old man had, and what Jimo always advised us in the parishes, to get more land in the parish, if a parish has to become a parish. So that was what that old man did. So, my Lord Bishop, the second point. I've listened keenly in your preaching, my Lord Bishop. Bishop said one point, one thing. Listen to your priests. Any Christian in any different parish that pays attention to what the priest is saying, that parish will always grow and develop. Tumelewana. When the country is so quiet this morning, tumelewana. He said to that priest that the bishop is going to tell you. Bishop is going to put to work with you.
to make Maliki whole. That point, my Lord Bishop, there is always an attitude in the parish of the schemes here. I worked with you for 6 years. I've not lost my memory. I still know. Hii maneno mafikirio na kusema kila wakati na kutembea kwa barabara wapi eshi tumi ni wifi. Mungu wama alisele wami ule parishi ne hama mene amu ule parishi uu. So, this parish covers Mbilibili, Mukuyuni, Wangamati, St. Paul, Maliki, MAMA, Parosari, Sirene, Sango, Sino. Put your minds together, work together. The center of all those rituals, yeah, this is now the mother. This is now the mother. And I've always known you to discover something good in you. You have always been very good and working people. Please remain that way. What the bishop has just told you in this preaching will come to fulfillment when you are having a big church here. And that is teamwork. Listen to the priest. Kolimwadini, listen to the priest. Parish council, listen to the priest. Priest wote katika parish hii ya Marcella, listen to the priest. By their doing so, work together with your priest. Then you will be happy. In the parish, you will never miss kupata kwa wasumbufu. Wasumbufu wako. Ana mnagani? How I wish in our inner area of the Sifu that we maintain teamwork and we make the work of our priests very easy. And when you are happy and you are happy, evangelization penetrates into our life and we shall grow and increase in faith. Do you get me? Yes. Do you get me? Yes. So, work together. Whatever, now you are getting a parish. Okay, there are so many things in life, but there is so many things you know because you have come from Nigeria. Now, for you to develop much more, come with ideas. Ideas that are constructive. So, Lord Bishop, with that style, that is where information or advice to this new parish. I want to once more tell you, thank you so much. Now, the disciplinary has 9 parishes. I was rejoicing and I'm happy that you are going to be there. Then I discovered the other one that we were actually locked in near Italy. And I told my Lord Bishop, I'm ready to surrender to you. We go the other side, where they are near. Because I discovered from Dalu, my Lord Bishop, going for meetings on the other side, actually it is very far. And actually, you know, when the services are near us, that is very good. So we are so happy. Rabu, I'm happy to hear you are very strongly insisting in busy and the congestion of the bishop as we work together and see. And there's also the potential thing I love, Bishop, within the disciplinary.
So sure it has to be here. I don't know what you say. So sure it has to be here. Yeah, I'm here. Yeah. So there is a hope. So I can see once that kind of whatever, very grand. So let us come together under our Christ. Remember one of our Christ? Yeah. Remember one of our Christ? Siasa, American son. Remember one? Siasa, okay, maybe let us follow. But like 7:20 evening. You know, I like telling people, why don't we do this? Why don't we try this way? But I don't tell them, attack him. When this is there, then I'm dealing with somebody there who does not want to listen. But you see, when we listen, God will bless us. Yeah. So that is the dream. And I pray for the WAMA-SIMBI, pray for the entire family, and we say thanks a lot for that family, that we are here because of that family. And they have given what makes God happy, and it will make us happy. And for us to fulfill what has made God be happy, we must do the right thing. We must follow the right direction. With that, I now take the chance to invite our Vicar General, the Reverend Rajona Kola, our Yese Kunya Pidia, Kunya Makofi. Alafu, atakaribisha Yese Lordship after his remarks. Bishop, our dean, our brother priests, sisters, seminarians, Your Excellency the Governor of Bungoma County, walimu wa dini, choir, our Christian world, kwa jumla, hamjambo yote. Hamjambo tena. Msifu Yesu Kristo. Yes, nimekuja kama misa inaendelea. Ndio maana sijavaa kama wengine ama kama hawa. Kwa sababu nilipata kama misa inaendelea na nikakaa kando hapo tu. Na pole sikuweza kufika mapema kwa sababu askofu alinituma fanya kazi kwa parokia. Nilikuwa naalisha watu wangu kwanza washibe ndio nikuje huko. Na mwalisha wameshiba, na asa hapa mpija, kwa atakeka mpaka jioni, hakuna shida. Kwa sababu wale wamefanya nini? Wameshiba. Nipenda kuungana na wale wote ambao wamesimuza, na yale yote ambao wamesema, nipenda kusema ya kwamba wamesema vizuri. Kuambia kwa spika, kwa kaunti ya sendi ya Bungoma, yana ambayo alisema kuhusu shamba hili ya kweli. Hata mimi nilishuhudia, na nimependa tukumbuke huyu mzee Patronayo Okoto Abai kwa moyo wake ambao alikuwa na moyo wa kujitolea kumpatia shamba hili. Vile spika alisema, alikulipa chochote. Nyumba alipatia pia, na Bishop Norman Mwambua akasema acha kufanya nini, tushukuru tu mzee kwa kazi nzuri kwa amefanya, na tukapatia kidogo cha kushukuru kwa hiyo kazi nzuri ambayo amefanya. Kwa hivyo mzee Matumai mmoja na mwenzake Marcel ambaye Mungu alimuita na wamezikwa hapa nyuma, ndio wamefanya kikao hapa siku ya leo. Kwa hivyo ningependa tuendelee kuwaombea. Nafikiri hata mbinguni wanajisikia vizuri ya kwamba shamba ambalo walifanya imefika kiwango cha kuwa parokia, na hiyo ni shukrani. Jambo lingine, kuna kazi nyingi imeendelea hapa. Kazi nyingi sana imeendelea hapa. Kuna wengine ambao walikuwa wanafanya tu kazi hapa.
bila kujua wanafanya kazi ya parokia, lakini walikuwa wanafanya kazi for the problem. Where are you? I want to thank you for the work you did. Hili shamba hii hiyo ambao mnaona hapa, mahindi ambayo imepandwa hapa, as a problem you should was using his own resources. His own time. The time you have, if you have used at the Kavala. Alikuwa ananyima hata kama mwingine alikuwa ananiambia anakuja na gari anadana hapa. Ili watu wasiile miwa, ili watu wasiile mahindi. Na kutoka katika hiyo mahindi, kutoka katika hiyo miwa, ndiyo tunaongezea na pesa ingine, ukatengeneza hiyo nyumba ambayo kwa Wangamati nasema in the best rectory in the diocese. Na wale waliojitolea, the contractor ambao walikuwa naye alifanya kazi nzuri, na wale ambao walikuwa wanaletea maji, wale ambao wanaletea maende hapo wakufanya kazi, unatambua kazi yenu. Mungu awabariki. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, Bishop, ningependa kualika wasomee degree. Ni ile barua ambayo inaelimisha Senmasela Maliki kuwa parokia. Hata wayasiri utaongea hajakuwa parokia mpaka sikoka some hiyo degree kwanza. Kwa hivyo ningependa kumwalika ili aisome na atujulishe Parish Priest, kwa sababu saa hii hatuna Parish Priest. Nataka Bishop kuambie Parish Priest ni nani. Bishop, karibu. Welcome. Makofi ya kumkaribisha ndugu mtende masikio usikie mambo ambayo yako ndani ya digrii.
in the Catholic Diocese of Bungoma, Kenya, with all the rights, obligations, and privileges granted by law. The parish shall consist of the following sub-parishes within small Christian communities. 1. St. Marcella Maliki sub-parish. 2. Sango sub-parish. 3. Sirende sub-parish. 4. Sinogo sub-parish. 5. Wapukoni sub-parish. 6. Bilibini sub-parish. 7. Mukuyuni sub-parish. 8. St. Paul's Maliki sub-parish. And 9. Mary of the Holy Rosary Maliki sub-parish, with all the small Christian communities. This parish is assigned to Missihu Deanery. In the allocation of patrimonial goods, rights, and obligations, equity and justice must be observed, and the intention of the founders, especially the founders of this place, the donors, must always be respected. Canon 122, number 102. This decree takes effect on this 14th day of the month of March in the year of our Lord, 2021, signed by me, Joseph Obanyi Sangwe, Apostolic Administrator of Bungoma, and by the notary, Reverend Father Pedro Pio Odongo, the Assessor Secretary. And this now is the ever first document of the new parish that is Maliki. Now, inakuwa sasa ni wakati wangu wa kumpokesha hichi cheti cha kwanza cha parokia. Kwa hiyo, faidikenda parokia za parokia utapata hiyo ya kwanza. Na kwa hiyo, hakuna parokia bila baadhi. Nasema pia. Na kwa hiyo, kwa mambo na kanilio nayo, nimemteua Padre Melchizedek kuwa paroko. Kwa hivyo kazi ni kweli?
kufanya kazi ni kwetu. Kuna pahali mmoja alisema, na yuko hapa hivi, Father Linus, alikuwa na yeye sherehe fulani akasema, kuzaa mtoto sio shida, lakini kulea mtoto. Hayo maneno nayakumbuka vizuri, na alikuwa anatuambia sisi watu wa Maliki kwamba kuomba parokia na kupewa, mtapewa, lakini mtaweza kuilea. Sema tuweza. Na leo pia askofu ameuliza, tukasema kwamba tutaweza. Kwa hivyo naomba kwamba tushirikiane. This pastoral work and administration, they go hand in hand, sio rahisi. Kwa hivyo naomba tushirikiane, ili Mungu aweze kujalia upeo ambao tutafika katika kazi ya Mungu. Sio kazi yangu, lakini kazi yake Mwenyezi Mungu. Mwisho, sitakuwa na mengi baba askofu. Mwisho, ni rosu safadhali, ningelipenda ni mtambwe tu yule ambaye ni ndugu, the real brother of Mzee Bartholomayo ambaye ametoka all the way from Busia County, Isoko Parish. Ndio yule amesimama pale. As the real brother of the late Mzee mwenye alikana shamba na hapa na mkoa wake, there's a family there. Watu kutoka Kisoko, familia hiyo ambao wamekuja all the way kwa family. Asante sana. And on the same note, ningependa kumpa the real daughter, mtoto msichana wa Mzee Bartholomayo na mama Marcela. Asubuhi ya leo, hebu simama tu, simama hivyo. Asubuhi ya leo, sikuwa namfahamu vizuri, lakini alipigia simu akaniambia kwamba ananifahamu kwa maana alikuwa anafanya kazi Busia, na akaniambia kwamba siku moja alienda nikubariki nyumba yake. So sikuwa namfahamu sana, nilikuwa naongea kwa simu, lakini Father Ben ambaye alikuwa naye Busia amemfahamu vizuri. Huyu dada ninamwingia na akasema anataka aone nyumba ya babake. Tukaenda kwa korido, na I think alipofika mahali ambapo alikuwa analala yule msichana mdogo, akaanza kulia. Literally she cried and I didn't know what to do. Ndio ikanikumbusha kwamba suppose tungeangusha hii nyumba, ingelikuwa damage kubwa sana kwa roho ya familia hii. Kama tungeliamsha nyumba hii alafu sasa kama nataka kujenga mke, kwa maana hii mzee, I think it would have been a big damage to the hearts of this family ya Mzee Bartholomayo na mama Marcela. Kwa hivyo thank you very much for coming all the way kutoka Busia na kufika hapa hivi. Ningependa pia kusimamisha familia yangu, nimekuona wazazi wangu wako hapa hivi, my aunts, how many do pia mwe sadeni kuja kwa sababu mpiko all the way from Tongaren and Dalu Parish. Thank you. Asaleni sana. Kwa hivyo asaleni, mimi nasema Mungu atubariki, atujalie mema katika huduma hii ambayo tumepewa, watu wa Maliki. Na Mungu atubariki. Makofi kwa baba paroko mpya. Kwa hivyo sherehe yetu imefika tamati. Na mheshimiwa baba, na kwa niaba ya baba paroko mpya, naomba kama uko na minister wa roads awekee baba paroko angalau mara kwa hii njia, ili anapokuja hapa atembee vizuri pale. Najua baba na wetu natupenda, na unamwekea mara ili hata askofu apite kuona Melkizedek asikwame mahali popote. Kama ukizo na madaki. Oh, asante. Basi sasa baba askofu atakupatia baraka. Kwa vile naelekea kipindi cha Pasaka, na pengine tutakutana hapa katikati, na kwa vile tuko katika hii parokia mpya, tunataka kuwatakia ninyi nyote Pasaka yenye baraka nzuri, na Mungu aweze kuwabariki na baraka za ufufuo wake Yesu Kristo. Tutakuwa ningependa kuomba mapadre kulingana na vile hali ilivyo,
wawe katika mstari wa mbele kusoma dalili na sasa important that you reduce the activities that you want to have to use the time from members business as usual. People are prudent enough to know, and this is enough to know what to do so that we also avoid unnecessary contacts that can bring problems. Pengine tarehe nane mwezi wa tano Mungu akijalia itakuwa na kitadharuku kanisa kuu la katedro ambalo litabarikiwa na mwakilishi wa Baba Mtakatifu Nunzio. Kwa hivyo tutapata malipo. Mungu akijalia tufike pale, itakuwa hivyo. Na pia tarehe tisa Mungu akijalia, ambayo siku ambayo inafuata, tutakuwa na mtabaruku kabisa na ndalu tupika mapo tena pia atatamu kumakirisho kawa mtakatifu atakuwa pale. So tunaomba Mungu akijalie. Na sasa mimi parokia mpya, nawaomba mjiunge na Wakristo wote parokia nyingine kufanya kazi hiyo nzuri, na zaidi kuomba kusali. Tumeweka kadi nako hapa Yesu Kristo wako hapa mpaka mtakapofika kusali kwa kuombea kanisa, na hasa kuomba tupate askofu mpya haraka iwezekanavyo, si ndio? Tuendelee kazi. Hata hivyo, nawashukuru sana kwa kutumili kwenu. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endeni na amani. Tumshukuru Mungu. Basi mapadri pamoja na baba askofu na baba paroko mpya, tutaenda hapo kwa nango nje hapo, ili tuweze kukata keki na watawa wetu tafadhali. Tutaenda kwa pamoja. Baba Paroko,
Na Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi tunashukuru kwa ajili ya tendo hili ambalo limetendeka leo katika sehemu ya Maliki Maliki. Tunaomba kwamba upende kubariki chakula hiki, kwamba tunaposhiriki katika roho tuweze pia kupata nguvu ya kutumikia vema tunaposhiriki chakula hiki. Kwa njia ya Kristo Bwana. Amina. Kwa hivyo nitaomba kwa askofu wetu. Atanawa kwanza kidogo kidogo tu ili aweze kupatia keki yetu na tuweze kuikula na pia chakula kingine ambacho kiko huku nyumbani. Tutashiba, kila mtu atapata chakula. Na gavana wetu pia. Asanteni. Asante Papa Askofu. Tunaomba uweze kutupatia mkate wetu wa siku hii ya leo. Pamoja na viongozi wetu wengine wa kiroho. Kata, kata, kata keki, kata, kata usiokope, kata, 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 kata keki, kata, kata usiokope, kata, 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 kata. Askofu ametukatia keki, makofi. Sasa tutaendelea na kukata keki ili tuweze kukula. Na hapa tuko na keki ambazo tunataka viongozi wetu wabebe wapelekee wenzio. Kwa hivyo ya kwanza tutampatia Papa Askofu wetu, ambayo nitaomba Mama Agatha aweze kumkabidhi. Sema? Kuelekea askofu mweka mkono kwanza. Makofi kwake. Kwa hivyo ya pili tutaweza kupatia Papa paroko wetu ambaye ametulea, amekaa pamoja na sisi, ametubariki, ametutendea mema, amekaa pamoja nasi, ambaye ni Father Martin Erapu, ametulea kwa maisha mazuri. Kwa hivyo ninaomba umpatie ya kumwambia thank you Father. Sisi hatusemi kwa heri, bali tunasema thank you. Thank you. Good. Kwa hivyo ya tatu tutapatia Papa paroko ambaye amekaribia na amezaliwa siku hii ya leo. Na tuko na mheshimiwa wetu, gavana wetu, gavana wetu wa Bungoma, Wycliffe Wangamati, na mimi kama mfanyakazi wa serikali chini ya serikali yake, hata sistahili kuniita jina lake, lakini tunampatia hiyo ya mwisho ya kuonyesha kwamba tumefungua kanisa hapa Maliki. Makofi. Kwa hivyo tunaendelea kukatakata keki yetu na tuweze kupisha wageni wetu.